Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV? Kama tulivyoweza kusema hapo mwanzo, tutakuwa tunakupa taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujili ndani na hata nje ya mtaa. Isipokuwa siku ya leo kuna tukio ambalo limetokea, ni tatizo ambalo limejitokeza, tatizo la moto, na kuna baadhi ya wapendwa wetu hatupo nao kwa sasa. Imetokea maafa kutokana na sababu ya umeme, na tumeona so issue, ngoja tufike eneo la tukio tuweze kukuhabarisha ni nini chanzo na nini kilichoweza kusababisha tukio hilo. Na hapa tuko na sister yetu mmoja, anaweza akaongea ili aweze kufafanua kiundani zaidi ni nini ambacho kimetokea. Dada, mambo vipi? Poa. Kwa majina unajulikana kama nani? Miriam Kagea. Nahisi wewe ni mtu ambaye ulikuwa eneo la tukio hapa, ungependa kujuza wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV ni nini ambacho kimeweza kujiri? Nilikuwa mwendo wa saa 3 kipindi dada Tina alikuwa anaosha hapa manguo, alafu akakanyaga waya ya stima. Alipoanguka chini, mama mkwe akakuja kumsaidia, na mama mkwe naye alianguka hapo chini akazimia. Tulipokuja kusaidia tukapata wamefariki. Tungependa kufahamu ya kwamba hiyo waya ya stima ilikuwa chini ama ilikuwa juu? Ilikuwa juu, maana mimi nilipokuja kusaidia nilipata hiyo waya. Nilipokuja kuvuta nilipata hii waya ikiwa chini. Sasa sijui ilikuwa imeunganishwa aje. Hii waya tunayoiona hapa, kama unavyoweza kuona, hii ndo waya iliyosababisha maafa. Ilikuwa imefungwa kwa ajili ya kuanikia nguo. Kwa bahati mbaya ilikuwa imeunganishwa na sehemu ambayo nyaya za umeme zilikuwa zinatokea, ndio imeweza kusababisha maafa. Mimi tu ndio nilikuwa, kwa sababu mimi ni jirani, nilisikia nduru moja. Nilipokuja nikapata watoto wadogo walikuwa hapa 3 wakiwa wamezuba. Mimi tu ndio nilikuwa, ndio kupiga nduru, ndio wengine walikuja baadaye baada ya kifo. Kwa hivyo mama ndo alikuwa nafua ama ni msichana? Msichana. Mama alikuwa anamwagilizia maji kwa mboga, na alipokimbia alikuja na jagi na ndoo. Msichana ndiye alipiga nduru wa kwanza, mimi tu ndio nilikuwa na watoto wadogo. Jamani, tulikuwa tunaomba idara ya umeme iweze kuangazia masuala ya umeme, kwa sababu hilo ni jambo la muhimu sana ambalo limeungana na maisha ya mwanadamu, kwa sababu kizingatia nyaya nyingi ziko nje, nyumba zimefanyiwa wiring ambazo sio nzuri. Kwa hivyo watu wa umeme, mafundi wa umeme pia wanapoenda kufanya wiring wao makini sana, kwa sababu vitu wanavyoviweka ni vitu ambavyo vinahusiana na maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo litakuwa ni jambo zuri sana endapo kama serikali pia itaweza kuangazia hili jambo. Pembeni yangu kuna mzee wa kijiji hapa, pia angependa kufunguka machache. Bwana, sisi tunasikitika sana hapa kijijini, kwa sababu huyu mama mtoto mkamwana yake alikuwa anafua nguo, lakini bahati mbaya hiyo waya ikashika mama akafa, na mtoto na mkamwana ame. Sasa tumepoteza watoto watu wawili kutoka kijijini hapa Isebania katika mtaa wa Sunshine. Na mimi ni mzee wa kijiji, na nilipofika hapa kwa sehemu ya tukio nilikuta ameisha chukuliwa mpaka hospitali, nikafuata mpaka Nyayo nikakuta yuko hapo Nyayo, lakini sasa hivi ameelekezwa sehemu ya mochari. Na wewe kama mzee wa kijiji, labda ungependa kutoa angalizo gani kwa serikali na mafundi wa umeme? Angalizo ambayo ningeipenda kutoa kwa serikali na mafundi wa umeme, watu wa Kenya pao watuangalie sehemu zetu hii, wao wanatembelea wakiangalia hii vitu yao. Maana yake sisi tunaona ni kawaida, lakini wao ndio wanajua hii kitu ikifungwa hapa itaweza leta hatari. Wakija watembea watatusaidia vitu kama hiyo. Tunashukuru sana kwa jinsi alivyozungumza mzee wetu, ameweza pia kuzungumza mambo mengi ambayo ni ya busara. Ameiangazia serikali iweze kuwa makini, pia iweze kusisitizia watu wanaohusiana na huduma ya umeme waweze kuwa makini. Kwa majina yangu ninaitwa ni Musa Muronge kutoka kijiji cha Isebania, mtaa wa Sunshine. Asanteni. Nyuma jamani kidogo.